Ndereti ya urea dolele shiothe shifatigo kuruhanio dhini wa otogoria wa furuliero na kanago dhina bere kenjita gathinga na omo dhemu otogoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ikiri ya muhuwa wake wegie deto eno wa kiugati oyu tiodumuge nio na mafurulini mage na ate dofatie na kutauro na jira hili ya shitafatie. In a place like in Switzerland, they have even what they call the rotating presidency. They have got the cantons, and the presidency moves from the one, this region to the other, that is the way that they have done it in the society. So, in the United States, if you are training as a president, then a president must come from another region, and so on. So, different countries have dealt with this issue differently. Mario no ya Raila yokete thutha wa President Uhuru Kenyatta uria waragia ri mathiko ine manyi na wa Musalia Mudavadi muthiaini wa kiumia kugate ndurire ciothe ni ifatie ni kuheo kanya ka uthamaki wa bururi. Mario ria itana mukirwo na uhuthu ni munini wake William Ruto. Wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani, basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Many of the people who were talking yesterday, they were the ones who are telling me you cannot support another Kikuyu, and I told them I am not supporting Uhuru Kenyatta because of his tribe. I am supporting Uhuru Kenyatta because we have a plan that would transform this nation. And therefore, I want to tell them, my friends, you better be prepared for the new conversation we are going to have in Kenya. Raila akiuga ati kwaga uigananu uyu ni mamwe ma maundu maria riboti ya BBI irongoreirie gukinyaniria. Akiuga ati mudu wothe ena wiathi wa gwetha utongoria wa bururi. We must embrace inclusivity. Must understand that each and every Kenyan pays taxes. Taxes are collected in all regions of this country without discrimination. Mialio ino yukite oriri uteti wanu ukoerera matamu mawadhani mwaka wa 2022 uthiete na bere na kuyua. Makiri yago kiri githa nionate uteti wa BBI waya kukanyita itemiru nene. Hadu ine Hakameme TV re tuare ya kwa Nekimani. Wago jiri.